Ladies and gentlemen, katika mastori ya gospel leo bwana, hii ni picha ya siku kutoka kwa mwimbaji Deborah Lukalu akiwa na mumewe Cedric Kaseba. Hii picha bwana ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, Deborah Lukalu akiwa ameandika ujumbe mkubwa sana pale, lakini mimi nikaona hii ni picha nzuri sana ya siku ambayo hii picha bwana ilikuwa ni kwenye moja ya sherehe kule nchini Kongo. Kwa hiyo bwana, hii ni picha nzuri sana ya siku kutoka kwa mwimbaji Deborah Lukalu akiwa na mumewe Cedric Kaseba. Kumbuka bwana, walitoa wimbo mzuri sana ambao ulimtambulisha Kaseba pia kwa ni